So that is why we are exploring a multiple of issues. Sitaki sijui kama hawa watu wa press ama ni gani cha wiki, lakini tunataka kusema na sasa wazee. Your press. Yes. So, in a sense of how to do this to go through, what we want to know to Yami is that the court has directed that you release X bits, you bring those X bits here, no hard feeling. The resolutions are still equal as our doing this. We have to renew. Excuse. Not to excuse, but also I am. Katika National Police Service Act inasema vile unafaa kuwa arrested, nani anafaa kukuarrest na atakuhandle namna gani, in the 9 roles of a police officer. Wakati unaona uniform, ukiona uniform ya polisi unaona kitu kinaitwa authority, na ukiona authority unaona kitu kingine kinaitwa lawful. Yeye ana sign ya kwamba mali hii ndio nimechukua kwa bar X, mali hii ndio nimechukua kwa wine and spirit X. Inaenda inajazwa, wewe unaenda unajazwa kwa OB pande hii ya cell, nayo hiyo mali nyingine inaenda kwa cell yake ambayo inaitwa X bit store, inajazwa kwa OB ya X bit ambayo inaitwa X bit register. Are we together? Saa hii county government yetu imejitengeneza sub county. Sisi kila kitu tunasema, na nitarudia, tuletewe sheria ambayo inaambatana na sheria za nchi, kitu ambayo hakionekani popote. Hata tukienda kule kwa government printer hatupati hiyo kitu kwa Kenya Gazette, hatutafanya kazi namna hiyo. We are ready to do our business vile inavyostahili, na kwamba hatufanyi kazi haramu. Vile vitu tunauza ni vitu halali. Vilabu vyetu tumeita hata wale ambao wanatakiwa kuziangalia, Standard of Bureau wakuje, na tumewafungulia milango wazi, na hakuna contraband imepatikana kwa vilabu vyetu. Tupatiwe nafasi yetu, tupatiwe uhuru wetu. Brewery hakuna vile wametusaidia. Hata wakati tumekutana leo, area CRR wao walikuwa, na nikamwambia tuna mkutano mkubwa sana, aje ili tuweze kusemezana nao, hawakupatikana. Tunashinda kwani pia wao wameingia chini ya mvungu kwa kitanda, ama wametorokea kazi zao. Na hawa ndio ambao wanatuuzia. They are the main distributor, they are the main manufacturer wa vileo humu nchini. Na pia wajitokeze, watuambie tutafanya namna gani, ama tunaelekea wapi. This meeting was for liquor traders in Kiambu County who have been adversely affected by the decisions that have been taken by the county government of Kiambu. And we have categorically stated that we have discovered that Kiambu County government doesn't have the requisite law
published as such in the Kenya Gazette in line with Article 199, Sabbatical 1 of the Constitution. Therefore, we have strictly resolved that there should be no applications without law, that there should be no enforcement without law, and that there should be no arrests without law, and that liquor traders should embrace to agree to work with the county government only in matters that are within the law. So that is basically what we've stated today, that the resolution has been made, that the applications should be in line with the provisions of law. And failure to have law means that we should not apply for a liquor license without law. Already our traders feel that they cannot apply because there is no law that exists and that has been passed by the County Assembly and published in the Kenya Gazette in line with Article 199, Sabbatical 1. Now our fears lie in Article 22 of the Constitution, that we feel that our rights are likely to be infringed. That is why we are saying we should not be arrested without law by an illegal group, and we should not be charged without law, and neither should we apply without law. So we demand that the county government of Kiambu comes back to its senses and follow the rule of law. We have also decided that we are going to file a suit in a court of competent jurisdiction to challenge what they claim to be law, which you've come to find that it is not law. We've actually investigated, we've gone so as far as to the government library, and we found that what they are claiming to be supplement number 7, there is nothing that exists in that name. Whatever exists is something different, income tax exemptions and income tax amendment. That is supplement number 7.